kaunti ya Nakuru, ambapo pia wana Nakuru wanatamani kuwa miongoni mwa wale ambao wanaandikisha historia kutoa maoni kwa mara ya kwanza kwa naibu rais kuteuliwa baada ya mwenzake kubanduliwa katika historia taifa hili. Ruth, wanasemaje wana Nakuru? Nam lofti mambo sasa yamebadilika ya na kwa sasa tumefahamu kwamba Kithure Kindiki, waziri wa usalama, ndiye ameteuliwa kuwa naibu rais mpya. Tutasikiza tu maoni ya wakazi kutokana na uteuzi huu ambao umefikishwa katika bunge la kitaifa dakika chache zilizopita. Mam, utaanza kwa jina. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kwanza mchakato ambao ulifanyika hapo jana seneti, na hii leo tumeona ya kwamba Kithure Kindiki, waziri wa usalama, ameweza kuteuliwa kama naibu rais? Anza kwa majina. Mimi naitwa Sara. Sijafurahia hata kidogo, kwa sababu hii mambo ni kama ilikuwa imepangwa. Na kwanza mtu akiwa hospitali, at least they could have hold if they are human. So wameonyesha they don't care, na hiyo ni mbaya sana. Na tena huyu president anasemanga ni Mkristo. Kwani huyu Kristo hauna uvumilivu ni wa aina gani? Alafu niulize, ikiwa huyu vice president alikuwa na makosa, hatukatai, lakini even the president, when he was the vice president, he was complaining that Uhuru, President Uhuru, was not, you know, taking him vizuri. Kwa nini Uhuru alivumilia, akamvumilia mpaka term ikaisha? So I can say this was very unfair. Ana hata hakuongea, angeongea aseme vile mambo iko. If he say, ikiwa yeye alisema kuna makosa, tunge understand, but he just kept quiet. Yes, so I'm not happy about it, but Mungu, tunawawatia Mungu, he will deal with them categorically. Shukran sana. Utaanza kwa majina na utueleze maoni yako ni yapi kuhusiana na kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais mpya. Jina langu ni Kabigo Steven. Sisi kama vijana wa Nakuru, kwanza hatujafurahi hata kidogo venye mchakato wa jana ulipoendelea kwa Senate. Hata hawana huruma na utu ya kuwa naibu wa rais alikuwa amelazwa hospitalini, wanaendelea kumuimpeach. Sisi kama vijana hatujafurahia. Secondly, tumeumia tena zaidi kwa sababu wameappoint Kithure Kindiki, ambaye ni yeye alikuwa CS of Interior Security, alisupervise vijana wakiabductiwa, wengine wakiuliwa, na the president hana guts za kumwappoint kama the next deputy president of Kenya. Hatujafurahia, though we respect his decision kama kiongozi wa nchi. Sisi kama vijana wa Nakuru hatujafurahia na vijana wa nchi. In fact, the president sasa amedhihirisha kwamba he is the one term president, kwa sababu ametenga ameachwa na mlima, na sasa vijana tulimkataa kitambo. Sisi hatujafurahia na hatuna furaha hata kidogo. Hiyo kitu walifanya si utu hata kidogo. Asante, hayo ni maoni yake. Utaanza kwa majina. Hapo jana tuliona ya kwamba ulikuwa umekoso ama haukufurahia yale majadiliano ambayo yaliendelea kule seneti. Maoni yako kutokana na maamuzi yaliyoamuliwa, na hivi leo tunaona pia kumekuwa na mabadiliko, ni yapi? Anza kwa majina. Mimi kwa jina naitwa Henry Maina Njoroge. Na kwa hakika yakimwagika azoreki tena. Inchi ni kuu kuliko mtu, na inchi haifai kusimama kwa sababu ya mtu mmoja. Tutakubali, lakini kuna mahali watu tumewatarajia, chochote kitaweza kuwafanyikia baadaye. Manake hawa wabunge wa saa hii, mimi naomba tume ya kupigana na ufisadi baadaye ianze kuchunguza hao watu. Manake hakuna bunge ambayo litatajirika kama hili. Manake tunajua mihera wanaopatia huko katika huku bunge wanapatia katika mtazamaji toka